Badilia watu. Urefu wangu uko wapi? Mbona pastor unaanza naongea kizungu ama Kiswahili unataka gani? Kiswahili. Kiswahili. Haya, basi asanteni sana waandishi wa habari kwa kuja hapa. Leo tuko katika kikao cha Coast Parliamentary Group ambayo ni vuguvugu la wabunge, maseneta, women reps na wabunge wa East Africa wa kutoka pwani. Tumekuwa na kikao kutoka asubuhi na sasa tumetokea, tumekuwa na mazungumzo marefu. Na yale ambayo sasa tutaka kuwaeleza kwa kifupi ni kuhusiana na maswala ambayo yamegonga vichwa vya habari ya Muguka na miraa. Na sana sana mmesikia kwamba magavana wa pwani wa baadhi yao wamepiga marufuku Muguka usiingie pwani. Na sisi kama wajumbe, maseneta, women reps na members wa East African Legislative Assembly tumekutana leo ili nasi tutoe msimamo wetu kwa maswala haya. La kwanza niseme tu kwa kifupi kabla nilete wenzangu, mimi kama mwenyekiti kikao hichi cha leo tumekubaliana kwa sauti moja kwamba tutakataa kuingiza Muguka ndani ya pwani. Sisi tunasema ya kwamba pwani haitakuwa ni mahali pa kuleta madawa ambayo yanadhuru ama yanaua vizazi vinavyokuwa watoto wetu. Na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba vita tunavyopigana sasa ni vita vita kuhusu Muguka. Mambo ya miraa kwa sasa hatujazungumzia mambo ya miraa. Tumezungumzia kwamba hatutaki Muguka ndani ya pwani. Wale ambao wanatulazimisha lazima tulete Muguka hapa pwani, kuacha Muguka huu uliwe na watoto wao. Sisi watoto wa pwani, sisi kama wazazi wao, ndugu zao wakubwa, tumekataa mambo ya Muguka. Na leo tumeleta wataalamu, tumeleta madaktari, tumeleta watu wamefanya mambo ya psychology, mambo ya kuangalia ni vipi basi shida zinazotukumba hapa pwani. Tumekuwa na presentation ya juu sana kutoka wataalamu wengine wanaofanya na hospitali yetu ya Mewa hapa Mombasa. Na tumeonyeshwa kabisa kwamba madhara ya Muguka yako katika level ya juu sana. Na si ya kutatiza tu mambo ya kuamsha watoto wetu wazimu na kuwafanya mazombi ama kuwafanya tu wawe tu hawajielewi. Imeonekana kitaalamu ama wamejua kwamba Muguka unaua mbegu ama chembechembe za kiume, sperms. Na ndio kwa asilimia kubwa sana, zaidi ya 50. Na tumesema kwamba tukiendelea kukula huu Muguka kwa watoto wetu wa kivulana na hata wa kisichana, basi miaka kidogo ijayo tutakuwa hatuna jamii ya kujivunia. And that's why we are saying today it is a day that members of parliament will take this war to the next level. Leo imekuwa ni kukubaliana, lakini we will fight this war not only leo, na tutaenda tani ya bunge ili tubadilishe sheria ambazo zinagandamiza ama zinafanya Muguka uuzwe hapa kwetu. Na tumesema kwamba lazima nchi yote kwa ujumla ikubaliane na counties. County iwe na ruhusa ya kuamua kwamba hawataki, ile wataki iwe hawataki. Kwa hivyo counties za pwani zikiamua hazitaki Muguka, ibaki na ikubaliwe nchi nzima kwamba hatutaki Muguka. Kwa hayo nimkaribishe ndugu yangu Owen na yaseme, alafu tuende kwa senator wa Mombasa. Oh mama. Asanteni sana. Mimi nataka niseme hivi kwamba sisi kama viongozi wa pwani hatutakubali kukuwa intimidated na viongozi wa region nyingine kwa sababu ati hao they are closer to power than us.
sisi pia ni serikali, na kuna wale wanaona hao ni serikali zaidi kutuliko, na wanaweza karibia rais anytime waende waongee na yeye, na rais a make a decision that disfavors another region. We are immune by the constitution against discrimination of whatever kind. Yes, whether at the executive level or whatever other places, we are immune by to any form of discrimination. Kwa nataka kuambia wale ambao wako karibu na rais na wanaweza msongelea huko karibu, watu wanafikiria wao wana kura nyingi kuliko. Let me tell you, hii serikali ambao mimi na serve, hata bunge, tuko na high numbers because people in cost sacrifice. Pa ilingia serikali, wabunge wengi hapa ambao ni independent wakaingia huko ndio tukapata numbers in parliament. Sasa watu wanafikiria kwamba ati because they have numbers from wherever, they could not have formed this government without us in terms of numbers. That is one. Two, maneno ya Muguka, sisi watu wa pwani hatutaruhusu sumu iuzwe hapa. Na nataka kuambia watu wa Embu, watafute an alternative crop. Walime another alternative crop, sio Muguka. Na kama watalima Muguka, wauze kwao. Alternative market. Na wakunywe, watafute alternative market na sio hapa pwani. Na nataka niambie watu wa pwani na vijana wa pwani, we will also form vigilante groups. Hii Muguka, kama hata watu wamesema ingie, sisi tutasema haita ingia. Because hata sisi, if they think they have power na watu, sisi tulisikia wanatuthreaten. Hatu watakuja huku. Hata sisi tunaweza wambia, hizo gari tutarudisha. Na tukan either tuzirudisha kama magari ama kama jivu. So mimi nataka niwambie, sisi hatutakuwa waoga na wao. Na tunasema Muguka hapa Mombasa na coast nzima haitauzwa, na kama wanataka kutulazimisha, tutapambana na wao. Na sisi si waoga. If they think that we can be intimidated by them because that they have the power of the dollar, we may not have the power of the dollar, but sisi tulifukuza zamani. Kuna watu walikuwa wanaitwa wakwavi. Walikuwa wanaiba ngombe zote Kenya nzima, lakini walifika hapa pwani walirudi na hawakupata ngombe hata moja. So sisi ni majasiri, na tutawaonyesha this time kwamba we are not joking about this issue of Muguka. Na tutaenda bunge, and we have mobilized the northeastern people. Na very soon utaona all the pastoralists will have a meeting kuongea kuhusu maneno ya Muguka. We'll have the people from eastern province wataongea kuhusu maneno ya Muguka. The people from Nyanza, nimeongea na wao na wanasema pia they will have a discussion about Muguka. We will not allow one county ama two counties to destabilize and kill a whole generation at the coast. That one we will tell them. Because if they think Muguka is very good, they have a big market. In fact, hao ndio wengi hapa Kenya, wauzie watu wao. Yeah. Yeah, that is a big market, it is enough. Sisi watu wache na umaskini wetu na mambo yetu, lakini Muguka ni marufuku. Na hiyo koti ya Embu, how do you go to a court in your village to decide a matter for the whole country? Yes, ati walienda court ya Embu, wakapewa injunction against an order that was issued in Mombasa. Definitely that was biased. Sasa mimi naambia hawa makort pia waangalie hii Kenya ni Kenya. Sio ati secretariat. Ati you know, now, if you have a problem, you go to a Changamwe court. A national problem, you go to Changamwe court to get an order that affects people in other places. We cannot do that. So, mimi nataka kuambia rais, he's my friend, he's my president, but I want to tell him that we felt that we were discriminated by his decision as a coast region. Thank you. I have a special message for the president. We just want to say that kile kikao ambacho kilikuwa kimeitishwa na rais, nafikiri waziri Linturi amewaalika maseneta pamoja na magavana siku ya Alhamisi Maanzoni Hotel kuhusiana na masuala haya Muguka. Sisi kama maseneta wa pwani tumesema kwamba hatutahudhuria mkutano huo. Kwa sababu kwanza Linturi is not an independent person. Is impartial kwa sababu miraa na Muguka watoka jirani kwake. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kuongea mambo ya Muguka wakati Linturi ndio mwenyekiti wa mkutano kama huo. Jambo la pili ni kuwa rais alipokutana na viongozi wa Embu, ilikuwa ni jukumu lake kuita viongozi wa pwani katika mkutano ule ambao alikutana na wa Embu ili tupate muafaka kuhusiana na swala hili. Lakini aliita mkutano wa upande mmoja, na nafikiri ndio akampa maelezo Linturi kwamba aitishe mkutano wa viongozi wa pwani na wa Embu kuhusiana na swala hili. Sisi hatutahudhuria
na vile vile tumwambia Linturi kwamba lazima ahakikishe kwamba Muguka haufiki Mombasa, haufiki pwani, kwa sababu hilo ni jukumu letu sisi kama pwani ambalo tumechukua kulingana na katiba. Katiba katika schedule 4 inasema kwamba masuala ya madawa ya kulevya na pornography ni mambo ambayo yako katika mikono ya magavana. Kwa hivyo tumeona kutokana na uchunguzi wa kisayansi kwamba Muguka unaanzisha njia ya kwenda katika drugs kubwa kubwa kama vile heroin na addiction nyingine. Kwa hivyo hatutaweza kuruhusu Muguka kuingia pwani kwa sababu tumeona kwamba ni athari kubwa. Zina athari kubwa kwa vijana wetu, tuna athari kubwa kiuchumi, zina athari kubwa kielimu pia, kwa sababu vijana wengi wanaotumia Muguka hawawezi kuendelea na masomo yao. Iwe ni katika shule za primary we university, hawawezi kuendelea na masomo yao kisawa sawa. Kwa hivyo tunamwambia kwamba hatutahudhuria sisi kama maseneta wa pwani. Kwa hivyo waangalie ni njia gani, na wabunge pia wale ambao wataalikwa tunaomba kwamba wasihudhurie, na magavana pia tumewaambia wasihudhurie kwa sababu tunajua mkutano huo hautatoa mwafaka wowote. Itakuwa ni PR tu ambayo hatungependa kuwa na PR wakati huo, wakati tuna deal na mambo ambayo yako katika core of our existence. We cannot allow our youth to be zombies and to fail to meet their obligations because just over one crop. Kama wao ni wengi kama walivyojitangaza juzi, watumie wao. Hatuna haja ya soko lao sisi. Asante. Me, I want to send a message. Oh, sorry. Kidogo nataka kusema tu moja langu ni kwamba mwanzo nataka kujihusisha kikamilifu kama mmoja katika serikali ya kiongozi wa wengi ndani ya bunge bwana Owen Baya, kwamba sisi kama jamii ya pwani hatuwezi kuuziwa uoga, hatuna vile vile hatuwezi kuuziwa Muguka. Kitu yangu ni moja tu, naona ni unafiki wa hali ya juu kwamba leo viongozi wote wa kisiasa, wawe Embu, wawe Mlima Kenya, wawe Kenya, ati leo wanalinda maslahi ya watu wao na uchumi wa watu wao kwa kuuzia wengine sumu, huku upande mmoja wanateta na sumu ya ulevi katika jamii zao, upande mmoja wanatuletea ulevi mara 10 mara dufu. Kwa hivyo sisi tumesema tutatukua njia zozote za kisheria na zile za kijamii kuhakikisha kwamba Muguka haufiki ndani ya Mombasa, haufiki katika maeneo ya pwani. Na nyinyi viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, kina Mungaro, kina Abdul Swamad, msiuziwe uoga, hakuna lolote. Na sisi pia tuko na kura, na hata mimi najua hii serikali Owen aliyozungumzia ilipita na kura 200,000. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye kura ya muhimu zaidi wala turufu kuliko mwenzake. Na hatukuweka serikali kwa kupitia turufu hiyo ya Mlimani ili wanyanyase wenzao. Tumeleta serikali ya hasla iwe na ukweli na usawa kwa kila mtu. Kwa hivyo kumuzia hasla sumu ni ubaya kama ile kumnyanyasa bila ajira na jambo lingine lolote. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa pwani tumeshirikiana kwa kauli moja. Hatuwezi kukubali sumu hapa. Ni kama watu wanavyosema, kama lazima hiyo sumu iuzwe na uchumi umarike, ndugu yangu Cecily ambaye mimi ni naibu wake mwenyekiti katika UDA, mimi nitakuja kumsaidia kufanya marketing Embu, lakini watu wetu na jamii zetu aziwache uhuru ili tuweze kuendelea na tuweze kutafuta ajira na misingi mingine ya kielimu na changamoto nyingine za pwani. Mimi ningetaka kusema it is a very big disappointment kutoka kwa wabunge wale ambao kwamba alienda kumuona rais, walienda kuona rais kwa maswala ya Muguka. Rais ni mtu ambaye amesoma. Dr. Ruto ni mtu ameenda shule na anajua athari ya Muguka. For him to give attention to our members because of their selfish commercial interest is a total blackmail, not to the person of course, but to the entire country. And let it be known, as far as Kilifi is concerned and Coast Region is concerned, we are going to protect ourselves against this drug if the government will not stand with us. Kama ni magari kuchomwa yatachomwa. Na hata kama ni vifo vitatokea. Manake tunajua athari ambazo zinakuja na Muguka ni zaidi ya faida ambayo iko na Muguka. Asanteni. Nazungumza kama mama wa vijana wote. Kijana mtoto mvulana, kijana mtoto msichana. Sisi hatutaki kuonyeshwa uoga. Sisi wengine si waoga tangu kitambo. Ili tuone vipi rais unasikiza viongozi wako wote. Ilikuwa ni sawa usikize waembu, uite wapwani viongozi uwasikize, alafu ufanye maamuzi. Lakini kwenda kusikiza waembu peke yao, kuweka pesa 500 million
katika sumu ya Muguka. Kwetu ni kejeli, kura tunazo wajua, wajua zile zilizopata Pwani. Sisi ni viongozi, lazima tutetee vijana wetu. Madhara ya Muguka, saizi tumesoma zaidi ya yale tulikuwa tumeweza kuyajua. Madhara ya afya, akili na uzazi katika vijana wetu. Hatuko tayari kupoteza vizazi wetu, vizazi vyetu vijavo. Saizi vijana wa miaka 15, miaka 14, paka 25 wanapotea katika Muguka. Hawataoa, hawatazaa, hawatafanya kazi, hawatafika vioni kusoma. Ni nini unatupangia rais? Hii pesa 500 million uliekea Muguka, ambao ni sumu iletwe Mombasa, iletwe Kilifi, iletwe Pwani nzima. Weka hii pesa kwa mnazi. Minazi yetu hii hapa inataka faida. Mtu achie sisi tunwe madafu yetu, tule mabuyu yetu. Hatutaki kutishwa. Huwezi kulinganisha mabuyu na Muguka. Hii ni aibu kutoka kwa viongozi. Mama Cecil Mbarire, wewe ni mzazi. Tunataka tukuletee sisi expert wa kutoka Mewa ndani ya Mombasa. Waje wakufundishe madhara yanayopata vijana wetu. Ndio uende uripoti huko kwa president. Wengine kama sisi tuko upinzani, hatuwezi kwenda kwa president. Watu wetu tutawatetea vipi? Lishikeni moja kama serikali. Mheshimiwa Ruto, tunakwambia sisi wa Pwani, viongozi wa Pwani tumeamua. Kama mbaya na nini, tukwambia kabisa hatuta ruhusu hizi malori zinaletwa huko. Hii 500 million watumie huko kwao, wafanye biashara yao. Sisi mtuachie madafu yetu na maembe yetu huku Pwani. Kama ni pesa, tokee kwa mkorosho. Kama ni pesa, weka kwa mnazi. Madafu haya twauza. Hamna sumu yoyote. Huwezi kutuuzia uoga. Kuna huyo mbunge huyu anaitwa nani? Ruku. Anatutisha, hata anakula miraa. Hakuni miraa huyo mbunge. Hakuna palipopota anatumia hata hiyo Muguka. Anatutisha sisi. Aje hapa anwe maji ya madafu apate uzima. Lakini Muguka hatutaki, na hatutaki nikiwa mama, hatutaki. Asante. Asante sana. Mheshimiwa Mwashako, swali moja hapa. Kuna baadhi ya account ambazo bado zinaregarega kuhusiana na marufuku ya Muguka. Maybe are you feeling that pengine zinawasaliti ama ni vipi? Niseme hakuna account Pwani masaliti. Niseme kwamba hapa wabunge leo tuko wabunge wa kaunti zote sita. Na sisi kama wabunge tumekubaliana kwa kauli moja, hatutaki Muguka Pwani. Magavana wetu, wengi wetu tumeshaongea na magavana wetu. Tayari magavana na wabunge tunaongea kwa sauti moja. Kwa hivyo kuna naye regarega. Ukiangalia kama nimeona mahali wameanza kufanya public participation mambo haya. Kwa hivyo kila governor ana njia yake ya kufanya kazi. Lakini kwa kauli moja, Pwani viongozi wa kisiasa hatutaki Muguka. Mheshimiwa, kwa nini ina affect coastal needs only? No, why not any other? There's a bigger chance. No, what we're saying is ndio tunasema ina, sisi tumeona kwamba ina athari kwa watoto wetu kama Pwani. Kwa hivyo kama wengine kwa area zingine wanaona watoto wao wako sawa, wale Muguka hata waendelee kula. We are not saying, tunajua wao wanakimbiza magari yao hapa. Kila mara wanaleta Muguka hapa Pwani. Sasa tunasema sisi we have tumejua kwamba watoto wetu wanaumia, wanaadhirika. Sasa sisi ndio tutaki Muguka. Wao wakitaka watoto wao wale waendelee kula ni sawa. Matumizi makubwa yanafanyika hapa Pwani. Ndio sababu sisi tumekuja kuzungumzia hilo swala. Na kikubwa ambacho mimi nitazungumzia ni kwamba wale wajumbe walioko sehemu zingine ambazo wanakuza Muguka, sisi hatujapigana na kabila yoyote wala kukosana na kabila yoyote wala dini yoyote. Tunazungumzia kwa sababu ya athari ya vijana wetu ambao wako hapa. Kitu tunaonya ni kwamba watumie lugha ambayo ni ya sawa, wasitumie lugha ambayo ni ya vitisho, ambayo inaweza kuleta ghasia kubwa. Kwa sababu ukiwa unaanza kupiga ngoma ya kivita kwamba mtawacha hata kwenda bunge mkuje kwa lazima muingize hapa, unajaribu kutia kidole kwa moto. Kwa sababu hata ile ustaarabu wetu ama ukimya wetu, si kwamba sisi ni tuna hofu ama ni waoga. Ningeomba hili ni taifa moja. Hata hapa Mombasa hapa ama Pwani kuna waembu wako hapa ambao wanapinga Muguka kwa sababu tunaishi nao. Winnie,
Come on, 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 come on